ile sura ya 16 na nitasoma msari kuanzia wa 13. Nataka jioni ya leo nikamtambulishe Yesu ni nani. Jioni ya leo natamani nikamtambulishe Yesu ni nani. Injili ya Mathayo sura ya 16 msari wa 13. Biblia ya kwangu imeandikwa namna hii. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema ni mmoja wapo wa manabii. Na wengine wanasema akawaambia, na ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akasema, akamwambia, heri yako wewe Simoni Bayona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninaomba huu ndio ujumbe wetu wa siku ya pili ya mkutano kwenye viwanja vya hapa Nsalaga. Na ujumbe ambao natamani kusema jioni ya leo, nataka nikutambulishe Yesu ni nani. Inawezekana hujamwamini kwa sababu hujamjua. Mara nyingi watu humpa kura, watu humfuata, watu humkubali mtu anayemfahamu. Kija mtu mgeni hapa tutashangaa. Hatuwezi kusema naye chochote. Huwa tunamuunga mkono mtu ambaye tumemsikia, mtu ambaye tunamfahamu, mtu ambaye tumesikia habari zake. Kisa ambacho nimesoma hapa kinaeleza habari ya Yesu na wanafunzi wake. Hapa alikuwa na timu yake, alikuwa na vijana wake. Na ukisoma vizuri utagundua inaonekana walikuwa faragha. Hawakuwa kwenye mkutano kama huu. Walikuwa peke yao mahali pa siri. Yesu akaamua kufanya assessment ya mikutano yake. Akaamua kuuliza watu wanamuonaje. Yesu akaamua kuuliza wanafunzi wake, akina Petro, Yohana, Yakobo, sijui nani, hivi ninapokuwa nimesimama na hubiri, napeleka ujumbe, nimesimama kwenye madhabahu, ninyi wenzangu huwa mnakaa mnakuwa mmekaakaa huko, hivi mnasikia watu wananizungumzaje? Maana mimi nakuwa bize na kuhubiri, sijui kinachozungumzwa huko, sijui mitazamo ya huko, sijui watu wananitafsirije. Ninyi wenzangu katika sikiliza yenu, mmesikia watu wananionaje? Na wanafunzi wa Yesu kwenye mikutano yake hawakuwa wanakaa mahali pamoja, hawakuwa wanajirundika mahali pamoja, walikuwa wanatawanyika. Petro amesimama upande ule, Yakobo amesimama upande ule, Simoni kasimama upande ule, Yohana kasimama upande huo. Kila mmoja alikaa mahali pa kwake, kama mlivyokaa jioni ya leo. Sasa wakati Yesu ameuliza lile swali, hivi watu wananisemaje, kila mtu akaanza kujibu sawa sawa na alichosikia kule walikokuwa wamekaa. Mmoja akainuka akasema, mimi upande nilikuwa nimekaa, nimesikia watu wanasema wewe ni Yeremia. Kisoma Biblia, Yesu hakujibu lolote kwa jibu lile. Yesu akanyamaza kimya. Akainuka mwanafunzi mwingine akasema, ule upande nilikaa, mimi nimesikia watu wanasema wewe ni Elia. Yesu akurudisha jibu lolote, akanyamaza kimya. Akainuka mwingine nyuma yake, sijajua alikuwa ni nani, akainuka anasema, mimi nimesikia wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Wakati wanafunzi wote wametoa majibu, Yesu hakuonyesha jibu lolote kwao na kuunga mkono ama kukataa. Yesu akanyamaza, akaongeza swali la pili. Hivi ndivyo wanavyosema wale, ninyi mnanisema mimi kuwa ni nani? Hili swali nilipokuwa nasoma mimi nikafikiri ni jepesi kuliko la kwanza. Maana la kwanza aliuliza watu wananitazamaje, wale watu wakajibu sawa sawa na alivyosikia. Swali la pili anauliza, ninyi mnanitambua kuwa ni nani? Anawauliza wanafunzi wake.
Ukisoma vitabu vya historia vinaonyesha kulikuwa na ukimya. Kulikuwa kimya. Hakuna aliyeinuka tena kuchoa jibu. Watu wakanyamaza kimya. Nisikilize mtu wa Saraga. Ni rahisi kusema fulani ameokoka. Ni rahisi kusema fulani anakwenda kanisani. Lakini wakikuliza wewe je, umeokoka? Shuu. Wakati Yesu ameuliza swali kumekuwa na ukimya. Hakuna aliyeweza kujibu. Watu wamekaa kimya. Maandiko yanasema ndipo Petro akainuka bila utaratibu. Hakunyosha kidole wala hakusema, akainuka tu fa. Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza jibu la Yesu. Yesu akumwambia umejibu vema. Yesu anamwambia sikiliza Simoni Bayona, heri yako wewe kwa sababu hilo jibu halitokani kwenye nyama na damu. Ni ufunuo uliotoka kwa Baba wangu. Na juu ya ufunuo huo nitajenga kanisa langu. Juu ya ufunuo huo nitaweka kanisa langu. Haleluya. Shuba. Kinga wengi wa Uyole ulijifunua kwangu. Nikajua wewe ni Bwana. Nikajua wewe ni Mwokozi. Nikajua wewe ndiye tabibu wa kweli. Heli yako liokoka Saraga. Maana huo ni ufunuo. Hiyo ni neema. Huo ni mpango wa Yehova. Hata jioni ya leo Yesu yuko hapa ili ajifunue kwako kwamba yeye ndiye Bwana. Kwamba yeye ndiye. Tutoke nje, tutangaze wema wake, tutangaze fadhili zake, tutangaze matendo yake ya ajabu. Ndicho kimetutoa ndani, tumewatokea hapa, tuambie Yesu ni nani. Inawezekana unamkataa, hujajua Yesu ni nani. Inawezekana unamgomea, hujaelewa ni mtu wa namna gani. Ndicho kimetutoa, tuseme nguvu zake, tuseme uweza. Sema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikwambieje mtu wa Saraga, Yesu sio nabii, Yesu sio mtume, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mtenda miujiza, Yesu ni Mungu wa ajabu. Na jioni ya leo namuona yuko hapa, aonyeshe uweza, aonyeshe nguvu, aonyeshe mamlaka. Usiye na roho ya korosho, pelekea makofi yake Bwana. Rikobo sakana rabako. Inawezekana unagoma, hujamjua Yesu ni nani. Inawezekana hujaokoka, hujafahamu Yesu ni nani. Wale wanafunzi wa Yesu walitembea naye lakini hawakumjua ni nani. Walilala naye hawakujua ni nani. Walikula naye hawakujua ni nani. Inawezekana hata wewe unakwenda kwenye nyumba ya ibada ya msalaba lakini hujui Yesu ni nani. Kiubiri Mbeya kuna shida. Kitendea kila mtu asikia na mimi nasali. Kwa kusali ni tofauti sana na ninachosema. Kusali walikuwepo wanaosali kabla Yesu hajaja duniani. Yesu najua hakuja kwenye dunia isiyo na watu wenye dini. Alikuja kwenye dunia ambayo kila watu walikuwa na dini zao. Walikuwa na madhehebu yao. Walikuwa na mashirika yao. Yesu anakagundua yale mashirika yao yameshindwa kuwatoa kwenye nguvu za giza. Ya zile dini zao zimeshindwa kuwatoa kwenye umalaya. Akaamua shuke Mwokozi. Nayo uweza una nguvu. Shu. Watu wanafikiri kwenda kanisani ndio kumuona Mungu. Walianza watu kusali kabla Yesu hajaja duniani. Mafarisayo walikuwa nakwenda kwenye nyumba za ibada. Masadukayo walikuwa nakwenda kwenye nyumba za ibada. Na nyinyi ibada zao hazikuwasaidia kutoka kwenye umalaya. Hazikuwasaidia kutoka kwenye uchawi. Hazikuwasaidia kutoka kwenye ulevi. Yesu anasema, mimi nimekuja Alfa na Omega, mwana wa Mungu aliye hai. Nina uwezo wa kuwatoa watu vilaboni. Nina uwezo wa kuokoa watu na dhambi zao. Nina uwezo wa kuwatoa watu kwenye vifungo. Na ndio maana wenzako hapa hatutangazi dini yako, hatusemi dini yetu, tunamsema ambaye ana uwezo, ana mchungaji wako. Yeye ni Bwana aliye juu ya mabwana wote. Yeye ni Mwokozi wa wote walioshindwa. Yaliyoshindikana kwenye kanisa lako kwake yanawezekana. Yaliyoshindikana kwenye ibada zenu kwa Yesu yanawezekana. Na ndio maana tumetokea. Inawezekana unakataa, hujamjua Yesu ni nani, hujamfahamu ni nani. Hawa wanafunzi wa Yesu walikula na Yesu hawakumjua, walitembea naye hawakumjua, mpaka Mungu mwenyewe akaamua kuwatambulisha.
huyo ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Kristo ni mpakwa mafuta, ni mtu mwenye uwezo juu ya yote, ana mamlaka juu ya yote. Na ndio maana tayari kuambia mtu wa Saraga, Yesu kuonyesha kwamba ni Kristo. Ndio maana jina lake likitajwa lazima mapepo yafiate, jina lake likitajwa lazima magonjwa yaondoke. Atokee mtume, tutaje jina lake kama pepo wataondoka. Atokee nabii, litajwe jina lake kama magonjwa yataondoka. Ni jina moja tu la Yesu mpakwa mafuta ndilo likitajwa. Kama Yesu mtume, kama Yesu nabii, akaenda kwenye kijiji cha kina Lazaro. Lazaro yuko kaburini siku nne. Biblia inasema kwa kuwa Yesu ni mpakwa mafuta, Yesu ni mwana wa Mungu, kaburi likaambiwa mwachie Lazaro. Lazaro akachomoka. Ni mtume yupi ambaye anaweza kumchomoa mtu wa siku nne kaburini? Ni Yesu peke yake. Kama ni mtoa mtu kwenye kaburi wa siku nne, itakuwa tatizo lako la uvimbe hilo. Kama ni mtoa mtu ambaye amelala itoroa siku tatu, atashindwa degedege hiyo. Kama ni mtoa mtu aliyelala makaburini siku tatu, nyama zimeshaoza zinatoka, alimchomoa, atashindwa hiyo waliokuloga. Acha kuonyesha kwamba Yesu mtume. Maana mitume walizika ndugu zao, walizika mama zao, walizika wadogo zao. Yesu kuonyesha yeye ni zaidi ya mtume, akatembelea, akatembelea kijijini kwa kina Bartholomayo kipofu, kipofu tangu kuzaliwa. Yesu kuonyesha kwamba yeye ni mpakwa mafuta, ndiye aliyetabiriwa na manabii wote. Anamwambia Bartholomayo, sasa pewa kuona sawa sawa na imani yako. Bartholomayo mtu mzee, tangu udogo hajawahi kuona. Alipokutana na Yesu mwanaume, macho yakachomoka, yakaanza kuona. Huyo inawezekana umjui, huyo inawezekana umfahamu na kutambulisha. Yesu ni nani? Yesu ni zaidi ya nabii wako, Yesu ni zaidi ya mchungaji wako, Yesu ni zaidi ya mtume wako. Yeye ni mfalme, yeye ni Bwana. Kusema Yesu ni Bwana, hicho kitatizo kimekwisha. Uwe ulilogwa, ulizaliwa nalo, ukiweza shu hayaondoka. Wewe pepo, wewe pepo, mikosi, balaa, nguvu za giza, kwa jina la Yesu aliye hai, naachilia moto ndani ya mtoto huyo. Hayachomoka, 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 hayachomoka. Toka katika jina la Yesu. Natamka neema ya Bwana. Ikuse mashaka, panda kwenye jukwaa hapo. Usiende kule. Panda hapo juu. Katika jina la Yesu aliye hai. Kila roho za mikosi, balaa, kutofanikiwa, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, za kurithi, za ukoo, zilizotumwa, zilizookotwa barabarani, ambazo zimemwandama kijana huyu, zimemwandama mwanaume huyu, leo nakutamkia kwa jina la Yesu, ninanoa kila pando ambalo asili yake sio Mungu. Ninanoa kila mbegu ambayo asili yake sio Mungu. Katika jina la Yesu, iwe ni roho za uchawi, iwe ni roho za ushirikina, iwe ni roho za majini, kwa jina la Yesu aliye hai, na kuamuru leo hayaondoka. Achia, toka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Na roho moto ya Roho Mtakatifu, na roho moto ya Roho Mtakatifu, na roho moto ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Naomba panda hapa juu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Bibi. Sogea, Bibi, sogea. Sasa hawezi kusogea. Katika jina la Yesu aliye hai, naachilia moto, naachilia moto kwa bibi huyu, katika jina la Yesu. Iwe ni mateso, iwe ni vifungo, iwe ni nguvu za giza, katika jina la Yesu. Magonjwa ya BP, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, kwa jina la Yesu, achia. Naachilia msima ndani yake, katika jina la Yesu kwa hali. Mifupa iliyopasuka, mifupa iliyovunjika, mifupa iliyochakaa, na iumba upya kwa jina la Yesu. Na iumba upya